So MCA wa Medu walika hivi wakona, ehem. Sasa tunatengeneza budget ingine, yenye natupea 2 billion ya stare, ya lifestyle, na entertainment ya allowances. So, service delivery Medu afadhali isimame, sisi MCA tukae fiti. You know what, I think it's right time to occupy my MCA, manyumba za MCA. Sinisi tuluavotia. Juma mambo ingine ni very funny. Tunaimpeach mama, and then, tunatengeneza budget ingine, tunapitisha allowances zetu za stare, za kuenda Mombasa. Nisikia mnaenda Mombasa. Mnaenda Mombasa, sijui mnaenda Kisumu, sijui mnaenda kuona nini Kisumu hapa. Kidogo kidogo tena mnakuja hii mtao, huku tao watu wanakula nguli mnatao kuja huku. Na 2 billion. Hey, watu wa Meru mnacheza pia jinji. Ai, anko wana mantoja deni kakana. Jinjo karoti. I think MCA, we have to occupy manyumba za MCA. Njua metufikisha mwiso sasa Meru. Time to occupy. Hakuna kitu ingine, tumechoka na nyinyi sasa pia nyinyi. Ah.